Yes, karibu kwenye Sports Jam ya Mato Sport TV ambapo tunakaa tunakuwa tukiungana hapa kuzungumza leo tutaji katika anga zima la michezo pamoja na kupatia uchambuzi ya kinifu wanaita chakula cha ubongo swali zima la michezo. Ubongo na chakula hicho anakupatia nani? Kuna naye bwana Safe na mmoja na bwana Musa ambao kazi yao ni kuweza kukubarisha kubwa mbele vitu ambavyo wewe hujavijua au unavijua bado wao na kuongeza ujazo wa ufahamu wako swali zima la michezo. Vitu mkusanyaji wote. Kubwa zaidi leo bwana ni swala zima la kuendelezwa ile ya Tanzania bado nafahamu michuano ya mapinduzi imerudi imeweza kumalizika na timu zote zimeshuhudi Tanzania kwa ajili ya muendelezo wa ligi ya Tanzania bara. Mechi nyingi zishapigwa tayari tumeshuhudia mabingwa tetezi Simba Sports Club wakipata matokeo kandazio baada kupata ushindi wao. Na vile vile Dar es Salaam Africans unasema wameweza kubana mbavu baada ya kutoka matokeo. Tukiangalia ligi kuu sasa hivi tunyangalia sasa kuna tofauti kubwa sana points baina ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans ambao tofauti Dar es Salaam Africans amecheza mechi chache kati ya mechi 13 ana points 25 baada tuko upande wa Simba Sports Club kati ya mechi 15 na baada ya ana points 38. Unafikiri je kweli linaweza lika chachu ya kufanya Simba Sports Club labda unasema vile wana relax sababu unakuwa unaweka uwezo wao kuchukua ubingwa. Simba kwa matokeo ambayo wamepata hivi karibuni na gap la point lilokuwepo baina yao na timu nyingine za kwenye ligi kuu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Yes. Sidhani kama Simba ni watu ambao watakuwa wana relax kwa sababu gepo lilokuwepo baina yao na watani wao wajadi nikizungumzia Yanga Africa. Yes. Yanga inaonekana bado inasuasua ina kwenye kupata matokeo kwa sababu mifumo ya mwalimu ambaye ameingia kwa sasa hivi. Kwenye mfumo hapo. Kulikuwa kuna ligi ndio sanga kwanza kumwajiri kocha mwingine wakati ligi kwa katikati ya msimu. Kwa sababu ni wasema cha Lesa Bambwasa malizie mpaka msimu unavyoisha then huyo kocha mpya aje aanze msimu ujao kwa sababu imadi awe na preseason kuja kuandaa wachezaji wake. Tukizungumzia timu vilabu vikubwa Tanzania bara Simba, Yanga, Azam, hivi ni vilabu ambavyo unaona kabisa vina mipango ya muda mrefu. Kwa maana hiyo kuwa na walimu wazawa sidhani ni kama ni moja ya maono yao ya future ni kwenye future plans. Kwa maana hiyo walimu wazawa watatumika ndani ya vilabu kama kurekebisha makosa ambayo yatafanywa na walimu ambao wanakuja. Nazungumzia kwamba changamoto yao kubwa ipo kwenye kutumia walimu wa kigeni. Yes. Ndio maana Yanga Afrika ukiangalia Azam pia wamemrudisha kocha wao wa zamani. Sio haba unamuona. Yes. Amerudi kwenye benchi wamemweka. Yes. Pembeni Mingange. Yes. Ambaye alikuwa hapo na coach Azam. Simba Sports Club na kazi aliyekuwa kocha wao Patrick Osems. Wakameta 7 basi msaidizi pia amebadilishwa. Suleiman Matola. Yes. Kaja. Umeona Yanga ambayo pia ilianza kwa maana kukuwa naja na Dar es Salaam Africans wenyewe nao kujaribu kumpa mkwasa yuko cha msaidizi. Sidhani kwa sababu umeona kabisa kocha aliyekuja mgeni amekuja na kocha msaidizi na msaidizi wake. Kwa maana hiyo sidhani kama atahitaji mkwasa kwa kwenye benchi la ufundi. But mimi nailaumu Yanga kwa sababu ili kubadilisha mifumo kwa haraka kwa kuswitch kutoka kwa mfumo huu kwenda kwenye mfumo kwa haraka itakuwa kwao ni ngumu. Kwa maana hiyo hata ukizungumzia leo mechi yao na Azam wamecheza mechi 17 wana points 30 points 8 nyuma ya mabingwa tetezi Simba Sports Club. Unaona kwamba huenda sasa wakawania ubingwa msimu huu kwa sababu wamekuwa na mwendelezo na matokeo. Kwa jinsi ninavyoona mimi hii ndio kwanza hata raundi ya kwanza haijaisha. Yes, sababu mechi 17 hizo kwa sababu mechi inatoka leo 19. Yes. Kama sikosei mechi 19. Kwa hiyo ndio kwanza raundi ya kwanza bado haijaisha. Kwa hiyo ni bado mapema. Uone kama wanaanza kwanza kabla ndio kama resista bongo. Sababu resista wenyewe nao walisema mambo bado wakaenda kuchukua. Ukiangalia hapo photo mechi wakucheza nani coach kacheza mechi nyingi. Yes. Mechi 17 alafu na pointi 30. Yes. Simba kacheza mechi 15 na pointi 38. Yes. Gepo la pointi 8 naona kumba. Yes. Yanga ana mechi 13 make ni mechi 3 Yanga kacheza mechi zake ama mechi 17 kacheza mechi 4
akikama zote atashinda atakuwa akapata pointi 12 atashinda kama zote atashinda atakuwa pointi 12 na ulese kujumlisha na 25 ana 30 ngapi 37 yes naona kwa cost kama ashuke pale kwa hiyo una mimi cost hii na nafasi ya cup si yako kama vile sio yako na kaelekea Yanga garantie kwamba itashinda mechi zake zote zilizofalia kwa maana yake kuona kwenye mbele Young Africans mechi mwisho amepoteza. Kwa hiyo unanipa gaji kwa madasi mwafu mechi zote zilizobaki. Kapoteza mechi na Kagera na nyumbani. Ehe, yani ndio maana nikasema ligi ndio kwanza imeanza. Imeanza. Ndio inachangamka kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga kapoteza michezo miwili. Simba kapoteza mchezo mmoja. Naona. Kwa hiyo ligi bado ndio kwanza tena round kwanza bado haijaisha. Kikubwa. Tuangalie tu Lipuli. Namungo. Wanashikana nafasi ya 4. Wamecheza mechi 15 wana point 28. Unazungumzaje na Mungu? Kwa sababu tangu kipindi kabla kidogo umekuwa na mazungumzo na matokeo, umekuwa na matokeo unaita matokeo mazuri sana. Unaonaje? Matokeo chanya kwa na Mungu, naweza nikasema kwamba mwalimu kitu ambacho amewafundisha wachezaji wake yes. Wanakifanyia kazi. Na naiona na Mungu ambaye ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa sababu wachezaji kwanza type ya wachezaji ambao wapo nao kwa sasa hivi na the way mpira wanavyocheza. Yes. Kwa maana hiyo mimi na Mungu sitaki kuwazungumzia kwamba na Mungu ni wabaya. Hapana. Kila mtu kwa ufupi Azam FC wakati inapata ligi kuu Tanzania kwa mara kwanza watu wengi sana walipachia poko kwamba hii ndio iende kaenda kuchallenge itachallenge Simba na Yanga but imekuwa tofauti sana wao ndio wamekuwa kama vile umekuwa either Simba Yanga wafuate wao au aanze Yanga ya Azam aanze Yanga Simba ndio wafuate wao nafikiri kile kimekuwa kwa kama sasa tunashuhudia kwenye msimu hapo kusoma hapo wamecheza mechi 14 na point 29 unaona tutimba kwamba wao ndio watakuwa bao unasema bao wangekuwa bado wanawasumbua but wao wamekuwa kama vile nikapi wanawasubiri wao waende fondondo wao wenyewe waje kwa ufupi unazani labda Azam FC wanakoma wapi Azam kwa sababu picha karibuni hapo mzio walikuwa na strike kwanza wanaruka kusije ma superstar wakaja baada tena wakasema sisi tutatumia academy yetu wakauza kina Lasunyoni wakina Aish Manula ndo na kina Jonathan Filboko na ndo wameenda wakaipa Simba Sports kwa sababu ubingo nafikiri mara mbili mfululizo nafikiri sasa turudi wao kama wanafeli wapi Azam wamekuwa na muendelezo sio mzuri kwenye makocha wamekuwa wanabadilisha kocha zao huko limekuwa ni kocha wanabadilisha makocha mara kwa mara kwa maana hiyo pia vile ni majeruhi ana mara kwa mara kwa mfano sasa hivi angalia kiungo wao Showboy yes. Kumwangalia Showboy mimi sijamuona kwa sio yule wa miaka ile sio Showboy kweli Showboy sio yule ambaye unamtegemea kumuona Showboy kwa unapoenda kuangalia mechi pia Showboy amekuwa ni mtu wa majeruhi hajacheza mechi iliyopita hajacheza mechi mbili mfu.